wacha nipigie haka kadimpe nini simu. Mamake amekuwa akinisubua sana, nikataftie kazi. But unajua kalikuwa kadogo, naona siku hizi kamekuwa kakubwa, kamechanuka. At least. Ah, hii deal lazima. Iko. This is the real deal. Hizo pesa haziezi nitoka. Haziezi nichoka. 100k. Ziende tu hivyo. Sio mtu nimtafutie dem. Oni iko nini? Sibola tu pesa. Wacha nimcall nione kama atapick. Amesi. Hope katachukua simu, unajua mambo ya kishagi. Mambo ya shags. Maybe simu imezima. Hello. Sasa. Uko aje? Unafanyaje? Ati unajua ni nani? Ni Sinta. Ati nime change voice. Ata nataka uchange voice. Lazima uchange, uwezi kuwa ati uchange. You change? Lazima. Change lazima, we must change. Aha. Mama ako aje? Aha. Wewe uko wapi saa hii? Uko home. Ujapata job? Au sijali, nimekuwa nikikushughulikia na sasa nataka uambie mamako nimepata kazi yenye anashinda akiniambia nikutafutie. So nataka ujipange kisawa sawa, unasikia? Ujipange vizuri. Leo ni Monday, yeah. Takuja kukupik on Wednesday. Juu unajua weekend yangu wanza on Thursday. Weekend. Wewe. Niaji wewe. So nataka ujiprepare vizuri sana. Vizuri. Kama ni pesa ya nywele huna uniambie saizi. Nitatuma na mpesa. Yes. Ni pesa ngapi? Za nywele. Ati 300. Hapana. Wacha nikutumie punch 500. Juu nataka ushukwe vizuri. Si ati unaenda kushukwa na mtu anajifunza. Unasikia? Unakuja town. Lazima ushukwe vizuri. Vitu smart, you know. Kama mimi, sina nionanga. Yes. Kwanza leo utashukwa braids, then sasa tuanze kuweka weave. Yeah. So 500 nitakutumia na mpesa. Sai after the call, nitakutumia punch, ndio jipange. Then nikikuja on Wednesday to pick you, nitakuja na dress. Takuletea nguo mzuri na viatu. Unajua saizi ujajua kuwalk na heels. Lakini takubaiya kakiatu kazuri. kakiatu ka flat lakini nika classic. Ewa. So wewe, jipange sahi. Uende kwa salon na kutumia do uende kwa salon. Hata kama ni kunyoa nywele, unyoe nywele vizuri. Na upakwe yani sa, kitu kala kalapoa. Ya. Lakini na prefer ushukwe. Aenda ushukwe, pesa siyo shida. Guo nitakuletea na viatu, lakini nitatuma punch ni ya nywele, lakini nitakutumia ikiwa dhao. Juu nataka ununue tupanti tuzuri, naelewa? Panti tuzuri, tubra tuzuri, hivi. Na ununue ka makeup, ka lipstick. Ununue ka handbag kazuri, ewa. Yes. Uwe sasa ni msichana mkubwa, lazima ufikirie.
Lazima uwe smart. Yani mtu anakaa, you are so lovely, unaelewa? Utoke kishagi sasa ukuje tau, ukae maisha mazuri sasa, ujue kutafuta pesa ndio ujisaidie, usaidie mamako, unaelewa? Ntatumba ikiwa dhao, punch ni ya nywele, hizo zingine ninunue tu panty, then uende kwa salon ufanywe manicure na pedicure. Yes, ndio nikikuja Thursday nikute kama uko ready tu nikuvaa, tunavuka tao. Yeah. Wewe usijalishwe na mamako. Mamako ukimwambia ni mimi ananijua. Kama kuna mtu ananitrust ni mamako. Anajua maha. Sinajua mimi nafanya kazi. Si ameona venye nimefanya. Mimi nimejiweza. At least nasaidia familia zangu. Yeah. Amekuwa akinisumbua sana nikutafutie kazi, lakini nilikuwa nangoja tu as in ukae mzuri, uglow vizuri physically na mentally. Nikikuja tao usiwe mtu ovyo ovyo, mshamba mshamba. Nataka kukutoa kwa kijiji, so usikuwe ni mchezo, unasikia? Yeah. Nitakuja, wewe usijali. Yeah. Nakuja. Na utafute nini? Una bag? Atakuja na bag ya kuweka nguo. Sasa hata wewe ni nguo gani unaweza chukua tuende nazo tao? Wewe nguo nitakununulia tao, haina haja nibebe bag. Naona venye umefurahia sana. Nasikia venye unafurahia. Hii ni opportunity imekupata, you are so lucky to have this opportunity, so prepare yourself, okay? Yeah, bia mamako nitakuja na nitamkujia na ka shopping. Na babako na uwasalimie sana. Unasikia? Nitakuja. Wewe pesa usiende ati kutumia ununulia mamako unga sijui nini uwaze kunipea story mob. Pesa ni ya nywele na ya salon. Sawa? Uende uoshwe uso nini. Nikute dem mzuri. Sawa? Why? Tupatane Wednesday nikikam. Sawa?